Mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu tutaungana na mwanahabari mwenzangu anayefuatilia taarifa ambayo itakujia kuhusiana na wahadhiri. Ule muungano wa wahadhiri wameitisha mkutano na wanahabari, huenda tunarifiwa kwamba wakasitisha ule mgomo wao ambao wamekuwa nao kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu. Hata hivyo, tutaendelea kufuatilia taarifa hii wakati ambapo itakuwa tayari, tutakuwa nenye kukuletea kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, hizi ni taarifa ambazo tunazozipokea hivi sasa na tutakuwa ni wenye kukuletea kwenye muda usiokuwa mrefu.